Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Kama mnataka kutoka hapa salama, basi wekeni silaha zenu chini na pige magoti haraka iwezekanavyo. Wewe ni nani? Nini kimetukia malkia mkubwa? Kuna mtu anatufuatilia. Huyu anarekali. Ameokoa maisha yangu akihatarisha kwake. Kumwokoa kwangu ni lazima. Lakini ni amri ya mfalme. Amri kamwe haiwezi kuwa muhimu kuliko jambo la kutimizwa. Mjasiri duniani. Lakini mshindi daima huwa ni mtu mmoja tu. Dastan Mohabbat. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.